hili tumeweza kufanya collection kubwa sana na vikundi takriban zipungua 50 ama 70 tumeweza kucollect plastiki ama kukusanya plastiki. Tumeweza kufanikiwa kuweza kupata plastiki tani 30 moja kwa moja bila kuachelewesha, hata kwa sababu ya wakati tunapoenda tutaanza kuitisha majina ya vikundi, na nikikuitisha utapanda kwa hizi ngazi uende juu moja kwa moja, uende kwa Abdul pale uweze kupewa zawadi ya kile ulichokuwa. Na ni plastic sasa, na shukuru sana, ndio inaenda kutengeneza kitu ya maana, ndio flip flop nyingine kubwa inatandesha kutoa mawazo. Y en el corazón, ¿eh?